Anaitwa Moses Emojong, Chapata. Mimi mwenyewe ni mkulima, mfugaji na sana sana kuku. Kwanza kufuga kuku sikuwa na elimu yote kuhusu kuku, but nilikuwa na nia na hamu sana ya kufuga kuku, nikachukua tua, but mzuri nikakutana na walimu ambao wanatoka FIPS-Africa. Kaongeleshana nao wakantia nguvu. Bidi wakaniambia kwamba kwanza tutakupeleka kwa mafunzo kidogo because kufuga kuku inahitaji at least elimu kidogo, sikuwa na elimu yote. Wakanifunza vile kuku inaletwa, vile inalindwa, vile inapewana chakula. Baada ya hayo yote, nilichukua tua, nikanua kuku kutoka kwao, wakaniletea. Nikaendelea kulisha pamoja na pia mawele kutoka kwao. Kila baada ya siku tatu ine wanakuja, waniambia kwa hii, natakana dawa kama hii. Kwa hizi, nimemaliza chanjo zote, hakijaona kwanza shida yote. Na hapa niliona kwamba pengine kuku hizi kaa ndani peke yake, paka nikaweka fence. Pia sikuja hapa, relax kidogo, sitembee kuliko kuziweka confine kwa mambo huko hapo ndani. Kitu yote sikuja hapa ikawadhuru, ndio sababu nimeweka hiyo fence hiyo. Niko na kuku 338. Na in most cases mara kwa mara huwa anantia bidii sana. Ongeza. Bwana pana taongeza hata saa hii tulikuwa kwa mpango ya kuleta nyingine ndogo kwa hizi. Kuku najua kwamba baada ya mwezi mbili tatu saa hii nitaziuza, nitalipa fees. Ni kama ni biashara. Nataka kushukuru sana kwa FIPS kutuletea walimu kama hawa na kutupatia mradi kama huu. Iendelee hata na pia kusaidia kuleta walimu wengine, kusaidia watu wengi wapate kufaidika na mradi hii ya kuku. Ningekutana na FIPS huko nyuma saa miaka tatu iliyopita, ningepata pigo tofauti sana. Ningekuwa na kuku zaidi ya 1000 hapa. Ni kujitolea, peana chakula kwa wakati ambao unafaa, chakula ambayo inatosha na maji na matibabu. Ukizingatia tu mafunzo kutoka madaktari, utaendelea tu. In fact, wengi wametamani sana. Kwa hiyo hii wengi wametamani sana.